wengine wote na ngolangi wakiwa katika kiwango cha juu. Meki wangu ni chayo. Wakati utajitoa kumtumikia Bwana. Ubindele kayuna Kwa sababu hao wanafunzi wakati walianza kulalamika, Mungu atumemakela mameko Mungu ni sawa. waliona watoto wa Zebedii wanajitakia makuu. Naona na Zebedii meendea mambo manene. Wanajitakia makuu. Meendea mambo manene. Kwa sababu walifikiria kama ni kazi za ulimwengu. Maswali yale uyawayo Walifikiria mamlaka ya ulimwengu. Maswali ya kumwambi ambao ukipatiwa promotion, unaanza kutawala wale wengine. Unaanza kuwatolea amri. Unaanza kusema hivi ifanyike hivi na hivi. Kwa sababu Yesu aliwaita kando. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio sababu Yesu aliwaita kando. Maana unajua mamlaka ya mbinguni sio kama mamlaka ya ulimwengu. Wafalme wa nchi hii wakitaka wakianza kutawala wao wanabebesha watu mizigo mizito. Lakini sio hivyo na ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni ukitaka kuwa mkubwa mpaka uwe mtumishi. Ukitaka kukaa kiwango cha juu mpaka uwe mdogo. Ili uinuliwe uende kiwango cha juu. Sio kama ufalme wa hapa duniani. Kwa hivyo wakati mtu anaitisha mamlaka katika ufalme wa Mungu, anamaanisha ako tayari kufanyia wengine kazi. Anamaanisha ako tayari kwenda chini kabisa ya wengine. Anamaanisha ako tayari kufanya ile kazi mbovu kabisa kuliko wengine. Kama wafalme wa ulimwengu. Kwa hivyo msione hao kama wameitisha kitu ya kutawala. Wanaitisha ufalme wa mbinguni na unapelekwa na njia nyingine. Kama ulimwengu. Yesu asifiwe. Na wakajua sio vile walikuwa wanafikiria. Wakajua ufalme ambao wanaitisha sio ule walikuwa wanafikiria. Yesu akawaeleza mfano wake yeye mwenyewe. Mimi niliwacha mamlaka yangu juu mbinguni. Wakati nilikuja sikuja kutumikiwa. Mimi nilikuja kutumika. Nilikuja kufanya kazi. Sikuja kufanyiwa kazi. Mimi sikuja kama mkubwa. Nimekuja nifanyie nyinyi kazi. Hata niende mpaka msalabani. Nikufe kwa ajili yenu. Nikufe kwa ajili ya mwanadamu. Mimi sijakuja kukalia kiti kikubwa. Nimekuja kutumika na ile njia mbaya. Msalaba. Nipigwe misherati. Nitemewe mate. Tukano. Ili nifanyie nyinyi kazi. Na baadaye niende nikakufe msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kunyenyekea na kuteswa ndio inafanya ainuliwe juu ya wale wengine. Siku hii ya leo, wapendwa, sikia siku hii ya leo. Wakati utataka kuinuliwa juu, kama ukubali kunyenyekea, kama ukubali kufanyia wengine, kama ukubali kutumika na njia ambayo haifai, ufalme wa mbingu utakuinua. Utakuweka kiwango kingi ambacho hujawahi kuona, ambacho wengine wanatamani, lakini hawajui shida yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mstari wa 27 unasema, whoever wants to be great among you, let him be the servant of awe mtumishi ya wale wengine. Awe wenzenu wawili hawajaomba
mene cha kumoja hawajaomba kuwa wakubwa wetu, mene cha kwidi anene mei wameomba kutumikia menda kwidi amea dhubi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati tunaomba mamlaka, Bindela tukenda hukumu, tunaomba ili tukaweze kutumika. twenda alikenda tukatumike, Tunaomba ili tuweze kutumika. twenda tukatumike Kwa ajili ya mamlaka. Mungu wa usumbi, Kwa ajili ya mamlaka. Mungu wa hukumu. Amen. Amen. Wakati umemtumikia Bwana, Bindela mwakutu mwenyewe, yeye mwenyewe atakutambulisha. we akakuonania. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati utataka kukaa karibu na Yesu, Ilo kendewa pekala wakumina na waamue kumtumikia, kwamba kumukuma waamue kukaa karibu na yeye, kwamba pekala wakumina na kufanya kazi zote ambazo anakuamuru ufanye. Itafika wakati na yeye akuintroduce kwa watu, akuintroduce hata kwa ulimwengu. Na wakati Yesu mwenyewe atakuintroduce, aseme huyu ni mtumishi wako, ninayempenda, ninayefanya kazi na yeye. Milango yote itafunguliwa, watu wote watakutii, sio kwa sababu nataka wakutii, watakutii ni kwa sababu umekubalika katika ufalme wa Mungu, umekubalika katika uongozi, umekubalika ili uweze kuongoza kanisa. Yesu atakutambulisha. Yesu hakuwa anajulikana na mtu, hakuwa anajulikana, lakini wakati alienda kwa John the Baptist, John the Baptist akamwambia mimi siwezi kubatiza. Akamwambia ni lazima unibatize. Na akiwa Mungu akanyenyekea kwa John, na akabatizwa. Hapo ilibadilika hapo. Sauti ilitoka juu mbinguni ya introduction. Huyo ndiye mwanangu mpendwa, ninayempenda. Msikizeni. Na kuanzia pale mambo na maisha ya Yesu ilibadilika. Kumbuka Yesu alikuwa hapa kama mwanadamu. Walikuwa wameandikiana na Mungu, walikuwa wamekubaliana na Mungu. Ukienda ulimwenguni unaenda kukaa kama mwanadamu, una mamlaka tena. Mungu alikuwa anaishi maisha haya tunaishi. Alienda kubatizwa vile tunaenda kubatizwa, na akawa introduced, na maisha yake ikabadilika. Kutoka pale Yesu akaanza kujulikana, umati mkubwa ukaanza kumfuata. Wakati Yesu atakuintroduce, kwa sababu ya kazi ambayo unafanya, wale hawakuwa wanakujua wataanza kukuona. Mtu anisaidie na maji. Wale hawakuwa wanakujua wataanza kukutambua. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu umekuwa introduced na Yesu. Kitamani kukaa karibu na Yesu, kitamani kunyenyekea, kitamani kufanya kazi. Yesu amesema ukitaka kuondolewa, wewe fanya kazi. Haijalishi unafanya kazi gani, unafanya kazi ya haijalishi ni kazi gani unafanya. Inawezekana ikiwa ujulikani kanisani, lakini mbinguni unajulikana. Mbinguni uko na position kubwa sana.
Haikuwa kabisa kanisa la Darima sisi. Hii flow imekuwa kama kioo. Haikuwa ile Darima anakuwekea tiki kwa sababu imekuwa kama kioo. kioo. Tiki ni bila leo na kanisa. Haipa ni kai. Yesu na Mungu anabariki watu kutokana na uaminifu wao kutoka pamoja. Ndio adimano barisana wiki kuoko na ngoni sio. Anakubariki kutokana na moyo wako. Hapana makuma ngoni. Hiyo kazi unafanya. Yesu nini inakusukuma ili ufanye hiyo kazi? Nitakusukuma ili kaenda kwa Yesu. Unafanya hiyo kazi ili uonekane na mchungaji ama unafanya kwa sababu unapenda kutumikia Mungu? Unakumia onekane mwingi au unakumia kwa sababu na maneno haya. Na labda kama mchungaji alikuwa karibu utafanya hiyo kazi. Labda ndio mwingi ndeka misani mwetu kwa Mungu. Utakaa chini mpaka wakati utaona misho utaamka anakaraka watu kufanya ile kazi. Kama nisipika skofu hata Mungu kula na mitume. Lakini kama angekuwa karibu ungeshughulika. Hiki kinanena kuimbia kwa Mungu Yesu. Amen. Amen. Unafanya ili uambiwe umefanya mzuri. Kati tena wewe weka na hesabu na Mungu baraka za Mungu asikuji na mna hiyo. Hadi kwa Mungu anaangalia hiyo kazi unafanya kwa nini? Ndani ya sasa chuki kaweka naona roho yako. Na kwa roho yako. Amen. Amen. Anabariki roho yako. Akwadi mambo yako. Ambaye imejitoa kumtumikia. Ile unity huo unaonekana ama huo unaonekana. Mimi nimeelekea kama ni kile. Ukitaka kuwa mkubwa mbinguni ni kazi. Weka pinja mwenene na hiyo kazi sio kazi kwa mwanadamu. Hawishi chini ya Mungu. Ni kazi ya ufalme. Ndio ya usumi wa Mungu. Sio lazima uonekane. Lazima uone karibu kwa hata Mungu akatuone. Na kama yeye akatuone na hiyo italeta tofauti. Na tukikateke baada tusikuone hapa kanisani. Wacha tusikuone hapa kanisani. Wacha tusione ukifanya kazi. Yaani tusione mtu kama hapa kanisani lakini mbinguni uonekane. Ili tu uonekane. Wow. Nataka kumaliza. Nienda kwa neno kile. Niko na incidents moja niliona. Tena umeona ilinibadilisha na yanga alikuwa ilinistua elemia ikanishangaza ya msenya na nimewahi kuitaja hapa na nina amewetiwa. Nilikuwa natoka kazini na unitawia nikafika Nairobi nikiwa nimechelewa na nikilobi ndio msele nilikuwa nataka kwenda Lang'ata. Nenda Lang'ata. Nikaingia matatu za Lang'ata. Na nani kamata kusia Lang'ata. Siku hiyo ndio president alikuwa anakuja, President Obama. Ndio sio Obama mkoa Kenya. Amen. Amen. Na wakati tulitoka matatu ilitoka ikakuta barabara za Lang'ata zimefungwa. Ela matatu ile ndio leo sana Lang'ata. Wakati Obama anatoka katika uwanja na apite. Kwa Mikela Obama kuma kwanza ni chake. Driver akatuambia badala ya kusimama hapa hiyo masaa yote wacha turudi town tukangojee huko. Dereva atoa matilo akila baba saa soma nzabu shuka town tukana. Matatu ikapeleka ikasimama stage. Matatu ya kwa yeye kalamu. Lakini mahali ilisimama mahali iko na inaitwa screen. Watu walikuwa wamewekewa screen kubwa sana. Hindi balaa ngani wewe hapo nimekiitwa TV naone Obama akikuona Obama akuka akaenda akatuweka vizuri tu hapo. Aliachia na saba sisi na tukaangalia na kwa sisi. Nilikuwa ni ile matatu za Nairobi, nilikuwa nimeketi hapa, driver mwanamke mwingine na mimi. Ile baba kibila kichapanda leba. Tukaanza kuangalia. Natambia kwa sasa. Watu walikuwa wamepanga laini. Hapo ni maolete laini. Niliona kitu ya ajabu. Nani yake kutasaidia? Watu walikuwa wamepanga laini. Hapo ni maolete laini. President akiwa wa kwanza. Mheshimiwa Mlambe. Uhuru Kenyatta. Yaani Uhuru Kenyatta. Wangojee Obama akitoka kwa ndege. Nikelete Obama na mstari ikaenda na mwenyewe mpaka mwisho. Na mstari akona maolete kitaburia. Sasa yuko mama moja alikuwa mwisho. Watu kwa kule hapo pia mwisho kabisa. Ndio mwisho ndio. Sasa tukiangalia na huyu mama tukaanza kushangaa kwa sababu watu walikuwa na wasiwasi mingi. Sisi na mtoto ile hapo na wasiwasi mingi. Watu wanashikwa makoti na shika namna hii, mtu anasimama namna hii, anasimama namna hii. Yaani kila mtu ajui atasimama namna gani akingojea kama president wa Amerika. Ndio sie kama tuelete president wa Amerika ili ashuke. Nikembabe. Lakini yuko mama alikuwa pale mwisho. Ili tuacho ile aende alikuwa amevaa ameshuka hii nywele ya rasta. Unawe kile hizo ndefu. Alikuwa amevaa chini. Alikuwa amevaa suruali ya jeans. Yaani yake ni suruali ya jeans. Na kwa maridadi na ndai wa kuendesha. Lakini
wanashika watasimama na mwana, lakini yeye ana shughuli, anaweka mikono kwa mfuko. Ambaye ndio mtazamaji wetu tunasumbua pale, hata ni kama ana wasiwasi. Yaani anaenda wasiwasi. Tukaanza kwa kuuliza kilima mke mwani anakaa. Tunaambia kukula nyama ndogo kwa Mungu wa. Na Obama akashika. Na Obama akaanza kusalimia watu. Hata pale yako. Anasalimia huyu, akaanza na president. Akiana president akaanza kumonyesha huyu. Ndio wataniona nikanya. Mpaka wakafikia yule mama. Kwa kama tunaona mtu wangu. Tukashangaa. Twasema. Baada ya wasalimiane vile walikuwa wanasalimia wale wengine, ajili wa makenda yono makenda yono. Yaani makenda yana kiburi na mego moyo. Twasema umekuwa na yaani nuru ndio na kutoka pale wakashikana mkono na tukakupa kwa na gogo wakaenda kwa ile kibali ya president maji kitaka alini ya kusubiri kibali kinaitwa beast bali sio kwa beast sio bali ya kawaida yaani si bali ya kawaida yaani kila mtu ni kila mtu wakaenda watu wanashikana hao mapata vitu wao kununua mbele langu na wao wakaingia ndani bali kadini hiyo jamaa ya mapress wanakimbia hapo wanamlinda na makamera hapo kwa kioo mapress masema na kama kioo kwa hiyo beast ndani tunaona hapo mjini wanasalimiana wengine kwa ndani memwito mno tulishangaza tuasikia mno tulishangaza tuasikia mno baadaye tulikuja kujua huyo ni anaitwa Auma usute sema manyaneta wa Auma yule step sister wa Obama yaani sister ndio nyake wa Obama. Amen. Hiyo jambo ilinishtua ndio endelea lakini maajabu niliona baadaye ndio senyo naoni etnani mahali wale unaelewa protocol alamele wametela yake usumi yeye alikuwa atawekwa mwisho kwa sababu yeye ndiye alikuwa anafanya kutoka kwa hiyo mstari aitwa kuyeti na muno dei na kibira wale wanafanya katika serikali ndio wanaanza hapa alamema mbe serikali ni mmoja president anafuata na vice president anafuata na wale wakubwa alafu yule wa mwisho kabisa anawekwa huko yule ana cheo chochote wote na kibira macho ndio wewe aitwa mwisho hata nafikiri ni kama ngangana kukumbaliwa simame pale. Unaona nitaweke kama na nikendeti kuliko kama. Lakini wakishangaa ili masenye kwa sababu hata President Uhuru Kenyatta Mungu na msumi Uhuru wa Kenyatta hawezi kuingia kwa hiyo kigari. Hapo nikangale Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati walifika pale wakaingia ile mali wengine wakaenda wa president akaingia kwa mali yake wakafuatana wakaenda. Tumia kadi alikangale ni yake na mati yani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inawezekana wewe ujulikane na wale watu wanastahili kukujua. Mtu amekoke ndio ndisikie na wala mmekomanya. Lakini iko Mungu anakujua. Ili ndio ndio kuisi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo jambo ilisumbua akili yangu kwa muda mrefu sana. Nusua dini kiliko chako ingina yasa. Hauma hapo anajulikana. Hauma ndese kieni Mungu. Hawa walikuwa wanafikiria ndio wako na maana sana kwa Obama. Anomembe mona ni na maana mbele kwa Obama. President alifikiria yeye ndio ako na maana sana kwa Obama. Usumie ona sababu ina maana mnapoka kwa Obama. Hakuwa najua katika roho ya Obama. Ndei singo ya Obama. Hauma ndio most important. Hauma ni wewe mbona wa watu mno. Hauma ndio ako na dhamana sana. Yeye hauma ni wewe mbona wa watu mno. Huyu hakuwa anajua. Huyu ndei singo. Hakuwa anajua. Ndei singo. Kwa sababu kutoka siku hiyo nono kuma kwa nyosu Auma alijulikana. Auma amanyika. Auma alipatiwa kazi. Auma ni ngori ya mwenye katika serikali ya Kenya na akaanza kuheshimiwa. Na ndio kwenye sababu ndio kitu moja walijua. Mungu ndiye kidogo na nini. Auma anaweza inua simu na mnaia ongea na Obama akiwa Amerika. Auma no kile simu yake anaenda na Obama yeye Amerika. Na wapige story akiwa Uhuru. Na mene na nyamatena akiwa wanacheka. Mene kamedeka. Obama anajaribu kuongea Kijaluo wanacheka. Obama yeye na Kijaluo yeye akiwa kwa ofisi yake Amerika. MC wa Amerika. Bila kuzuiwa na mtu. Hata usiwe ni Mungu. Na Uhuru kupata hiyo simu sio rahisi. Na Uhuru kupata simu ya madeboso sio Uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuwa karibu na Yesu, kuingia makumi na Yesu unakupatia mamlaka makubwa.
kubwa sana. Nenda imokumu manene. Una communicate bila kupingwa. Winena nyana inatekisi. Kuliko mtu ambaye anaonekana kama ni mkubwa. Mtego mula Tamani kuwa na uhusiano na wao na Yesu binafsi. Eneo kuingia na Bwana ni Yesu alikuwa na uhusiano wa karibu sana na Obama. Obama alikuwa na stable brothers wengine, sio wa umma peke yake. Obama sio umma yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini hakuwa na uhusiano na wao. Ili wendae na ugatani. Kwa sababu Obama alikuwa anakuja Kenya hata kabla hajakuwa president. Obama ni wa Kenya na president. Alikuwa anangojewa na umma. Ni wetelewa ni wa umma. Hata kabla hajakuwa president alikuwa anakuja. Wanataka mapindi hata senata alikuja. Senata ni mwaka. Kila wakati anangojewa na umma. Kile vitelewa ni wa umma. Anatembezwa kila mahali. Wanakaa kwa nyumba ambazo hazina maana sana. Kila kasumba katena. Wanakula mahoteli ambayo haina maana. Leo hoteli matena maana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Walikuwa na uhusiano wa karibu. Nimeenda kwa tena walikuwa marafiki. Naina ndio. Ndio sababu hakuna mtu mwingine ya Obama wanajulikana. Ni huko tumepata mwana nyongo wa Obama. Alikuwa nasikia anakaa Kibera. Iko moja nilisikia alikuwa anaishi Kibera. Ngoma ya kala Kibera. Na pia wako wanashughulika na Obama wakati alikuwa anakuja huko. Mimi mashughulika na Obama ila huko Kenya. Amen. Amen. Kuwa na uhusiano wa karibu. Ili anangwata ni kana ndio ya makubi na Yesu. Na atakuinua kiwango kingine. Na akapokelea kiwango kingine. Wakati Yesu atakutambulisha. Ile Yesu hakuwa na nini? Watu watakujua. Ando makao fanya. Watu watakuheshimu. Ando makao nenga ndaya. Amen. Amen. Watu watakupatia heshima. Ando makao nenga ndaya. Heshima ya kipekee. Ndaya ya mwanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa shock ile kubwa niliona wakati Obama anarudi. Kitu cha usenyo na nielo Obama wasoka. Walikuwa Kasarani. Mae Kasarani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sikuelewa. Jaelewa. Kwa sababu naelewa hii mambo ya protocol. Mungu nimesema metala talongo ya tewa. Wakati watu waliongea na wakaongea watu wakaongea kuhusu uhusiano wa Amerika na Kenya whatever. Ando manena yolo watu ni wa Kenya na Amerika na manena na kawaida na vile protocol inasema. Kawaida umea ya Asia. President wa Kenya ndiye anatakiwa kuongea alafu akaribishe President of America. Musumbi wa Kenya ni wale onena nikiendapo cha musumbi wa Amerika. Hiyo ndio sheria, Yesu ni umea. Hiyo ndio protocol. Na Yesu ni mtalatala. Vice President anamaliza kuongea, nini wa musumbi nena anaita president, akuita musumbi. Naye president anateka authority, anaandika sasa Obama. Na kile musumbi na kena na kwalika Obama. Naye anakuja anaongea. Na akapoka ile. Mimi niliona kitu ya ajabu. Mungu yake kutoa senyo kwa sababu Uhuru aliita Auma. Uhuru eti Auma. Badala ya kuita president. Batili wa kuita musumbi wa Amerika. Na ni lazima hiyo mpango ikikubalika, ni lazima kuwa kulikuwa na arguments mingi. Na kipi kuitekeleka ni lazima wewe pendo unaenda nyuma. Na ni lazima hiyo Obama alisema hivyo ndivyo itakuwa. Na ni lazima Obama aisekirute telekidia. Amen. Amen. Itafika mahali Mungu aseme hivyo ndivyo itakuwa. Kadi Kevin na ngaya security chokea. Watu wapende wasipende. Anumene kama mali yake. Waseme huyo ndiye atabarikiwa. Moses ngaya itafika mahali. Kadi Kevin ni mambo ya ajabu. Ndio ni kama president wa Kenya akiita Obama akaribishe president wa Amerika. Musumbi wa Kenya kwenda Auma na president wa Amerika. Hiyo maneno Auma aliongea hata wewe kutoka kwa akili yako. Ndio sio kwa nini yao matendo. Sikuwa ni nini imefanyika. Ni chance ni sasa tutaelewa. Kwa sababu wakati aliyepo na Uhuru alisema, "Mungu lao wetu ni Mungu isiati." And now I take this opportunity na yuni ngosa usoi to welcome my brother kutoka mwana nyama the president of the United States of America. Musumbi wa Amerika. Watu wote hata Uhuru wakasimama. Algo mwendo na Uhuru to welcome my brother, yani kutoka mwana the president of the United States of America. Musumbi wa Amerika.
ilikuwa kitu ya ajabu. It is not normal. Si kitu cha kawaida. It is unique. Ni kitu cha mwanya. Ninaomba siku moja nikuja mwenyewe Mungu akuweke mahali watu wako wanataka kujua, wanataka huo kama unaweza fika. Gaia pia wangu wana matona watu wanaoiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuinue kiwango tu kwa sababu ya kumtumikia, kwa sababu ya kutamani kuwa karibu na yeye, kwa sababu ya kufanyia, akuweke kiwango tu ambaye watu hawako wanatarajia unaweza kusimama. Gaia pia kiwango ndio Mungu wana matona watu wanaoiwa. Ukiwa katika hiyo kiwango, unakuwa na access na Mungu. Wewe ama onyanyo wa kupenda ngai. Ukijitoa kutumikia wewe kuma unakuwa na access na Mungu. Kweli anaotona unena nyama kwa karibu kwa pakuli. Ukiona jambo unamweleza, unataka kwa sababu Mungu karibu na yeye. Mungu ni wa kupenda ngai. Amen. Unakumbuka Moses? Ni wali kama Moses. Iko wakati mmoja Moses wakati anatumwa na Yesu. Wakati mmoja Moses wakati anatumwa na Mungu. Ni neema Moses tumani ngai. Na alikuwa na shida kwa sababu hajui kuongea. Haina neno na isikonena. Akaambiwa nimekupatia Haruni. Ewa ninakulenga Haruni. Mungu alimwambia sasa nimekufanya uwe Mungu. Ngai amene na mbio ndio utakuwa Mungu sasa ukiongea na Farao. Yukeja ngai nene na Farao. Kwa sababu utakuwa unaongea alafu Haruni ndiye prophet. Mungu kanena na Haruni na kinaongea aliandikwa na hiyo. Wewe ndio utakuwa unaongea alafu Haruni ndiye prophet yako anaeleza Farao. Ni ongea minena lakini Haruni akalola kalaone. Kwa sababu ya utumishi na kuwa karibu na Mungu mnaongea tu vizuri. Mungu wake na ngai nene na nesa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akileta jambo mnaweza jadiliana. Hayeto mtu anaona nini? Nakumbuka siku moja wakati Moses akijadiliana na Mungu. Inema Moses nene na ngai. Mungu anasema nitamaliza hii watu. Haya sanga mina watu wamekuwa vichwa ngumu sana nitawamaliza. Mungu nitembea vichwa ngumu ngawani nena minavyo. Moses anaenda moja na kuuliza na sasa Moses kwake mkuu na yule ukimaliza mama ni nani? Ni watu watasema nini? Sio watasema ulitoa watu wako huko ukuje kuwamalizia hapa. Ndio meka asia wa Mungu sisi amisi limo kwa mama ni ama. Yaani unaona vile watazungumza. Mungu anaona nani? Kwa sababu ya ukaribu unaongea vizuri. Mungu anataka wakumimina na sense na yeye kwa sababu nyinyi ni marafiki. Menda ndio ni wewe chukua neno ya baba. Nyinyi ni marafiki kwa na sense na Mungu. Yaani Mungu andomene nanya kwa kwenda ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Paulo siku moja akaambiwa aende akaone Embara. Mudema Paulo ewa ndio kuone mfalme Embara. Musume wazo fulani. Amen. Amen. Na wakiwa safarini kukawa na shida. Na meli ziani bezi hata nini. Meli ikaleta shida kwa sababu ya maji. Meli yetu neno wake. Siku moja bishop alitueleza safari ya maji vile iko. Ndio maskofu atueleza safari ya maji ya hili. Hiyo gari walikuwa nawe ikapigwa na maji mpaka inafunjika. Meli ile na kuna kibuya adalabi. Paulo akauliza Mungu na sasa na nilikuwa niende nikiona mfalme na nitafanya nini? Paulo akule na nini na nilikuwa na msumi nikanyata. Mungu akamwambia wewe usiwe na wasiwasi. Haya mwana ukienda kibuya akaeleza hawa waache kuogopa. Matajia meme kuokia. Hakuna mtu atakufa. Haina Mungu kwa lakini meli itafunjika. Ili meli ni kutelekana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Paulo akawaeleza usiwe na wasiwasi. Paulo matajia ukienda kibuya kwa sababu tutafika. Mungu ni toria. Lakini meli itaharibika. Ili meli ni kuhusu gani? Unaweza kuona kupitia katika haleluya. Mtu anaweza sikita Mungu ni Mungu. Na Mungu ataondoa hiyo haleluya. Angalia kuondoa. Mungu alikuwa na uwezo wa kutuliza maji ile Paulo alikuwa na Samaria. Gaia ino watoto wa kutuliza kibukila Paulo wasileta. Lakini alieleza Paulo hiyo meli itakatika. Ili gaia tena Paulo meli lakini hakutakufa. Ili moikwa. Mungu anaweza kuondoa hiyo shida ambayo unapitia. Gaia wewe kuja the no suicide. Lakini akueleze utaenda na utafika salama. Ili yako tena mmoja na wingi utafika pande ile nyingine salama. Kila ninaelekea shida wingi kwa sababu uko na ujumbe ambao umebeba wa Mungu. Mungu inatuma kwa hiyo kitu. Kwa sababu wewe ni asset katika Mungu. Mungu wewe ni kitu cha hapa. Wewe uko na dhamana katika ufalme wa
Wewe ngai munene haubadiliki, ndanjoka unatuliza bahari, niwinga masha uturuno saukanga, unaponena milima inakusikia, loa nena yemanipiba, ndege wa angani wanakuimbia nyimbo za sifa, mwanisia ya ni kuimia palisio tayo, hata na matawi ya miti yanapiga makofi kwako. Wana matumami tini na konangana shabe wako, na malaika wanakuabudu kila asubuhi, kila jioni, mchana wote. Na alaika nimo kuninamia kioko mode janawio, Wasei 24 hawatakoma kukusifu. Atumiane ungeli na mena ikabora ya, kila wakati wanaimba nyimbo za sifa mbele zako, Levi na maina amali shota yembe wako, wakimwinua mwana wa Mungu aliyetufia msalabani. Ukiga mwana wa Yehova atufie ngelanyoni, hakuna ni wewe tu. Matio ngeno wewe ka. Tunakubariki mfalme, Nitwa alimamo sumi, tunalitukuza jina lako. Nitutai ya sitwa yako. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe mwenye wa ea, mfalme wa wafalme, nakusumi wa sumi, haufananishwi hapa duniani, wewe wafanani na kibu yorande, na hata na mbinguni haufananishwi. Wetu ni wewe wafanani na kibu mwenye, nguvu zako ni za ajabu, ina wako ni wa usenya, unalonena neno linafanyika, wakawa nena tutoni kika, mikononi mwako kuna uponyaji, wakoni mako bena mbosio, neno lako ni uhai, Toto ya kunidayo, neno lako ni uzima, Toto ya kunidayo, hatuna mwingine Bwana, tuyino ngimia, tunakutegemea, maiwa tukuitegemea, umenena na mioyo yetu, wanena ngoshite, ili kusudi ya kwamba nikenda mwie, tukakae karibu na wewe, tukekeleba kuwinako, utatufukisha ng'ambo ile ingine, na tukilanila mwimbo yengu mausi, mahali pasipo njia wapata njia, kumbe wala katena nsiani utele sensu, na mahali kuna mito utatufukisha, na malabe na mwisho katukilanila, haujatuacha tangu utukomboe. ukatutia kama mwie, Ahadi yako ni kwamba hali ya kuniati, utakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa wakati huu. Eli